Karibu, tuendelee kujifunza. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia kuwa hai ili tuendelee kuwa bora zaidi ya tulivyokuwa jana. Na tunajifunza magonjwa mbalimbali. Leo tunajifunza ugonjwa wa asthma, changamoto ya ugonjwa wa asthma. Tutajifunza asthma ni nini, chanzo chake, inatokeaje, dalili zake. Lakini mwisho tutajifunza tiba kwa hospitali na tiba kwa kutumia mimea mbalimbali. Naitwa Dr. Emmanuel Michael Nyagabona. Twende pamoja. Asthma ni ugonjwa ambao unaathiri njia ya hewa. Ugonjwa huu unaweza kuwa umetokana na vinasaba, yani wa kuzaliwa nao, genetics. Ikawa ni vinasaba, aidha baba yako au mama, moja ya wazazi wako walikuwa na shida hii ya asthma, basi unakuwa na asilimia kubwa sana ya kuzaliwa ukiwa na vinasaba vyenye asili au vyenye urahisi wa kupata shida ya asthma. Lakini pia inaweza kuwa imesababishwa na mazingira uliokulia ama unayofanyia kazi au unayoishi. Kwa hiyo kuna acquired asthma ambayo mtu anaipata ukubwani, na kuna asthma ambayo mtu anazaliwa nayo. Kwenye kuchanganua asthma, tunaweka kwenye makundi makuu matatu. Kuna ile asthma ndogo tunaita mild, kuna moderate na kuna severe. Asthma ndogo, ya kati na kubwa. Lakini ingawa kwenye kuzichanganua huwa zinafika hatua nne. Hatua ya kwanza ni asthma ndogo ambayo inapotea kirahisi. Kuna asthma ndogo ambayo inakuwepo muda wote. Kuna asthma ya kati na asthma ile iliyo kali zaidi, severe. Sasa asthma ni kwamba mgonjwa anakuwa na dalili zifuatazo: njia ya hewa inabana, inavimba, na inaweza ikapelekea kuwa na kamasi za ziada, tunaita excessive mucus. Mgonjwa anakuwa anakohoa, anapumua kwa shida, na inaweza ukawa unasikia anavyopumua, unasikia miluzi, tunaita wheezing. Na changamoto hii ni kwamba mgonjwa huyu wa asthma, inatokea kwamba njia yake ya hewa inavimba, inabana, inakuwa na kamasi za ziada, lakini anaweza kuwa anakohoa, anapumua kwa shida, na hasa wakati wa kutoa nje hewa. Anaweza akaivuta hewa pumzi ndani akaivuta vizuri, lakini wakati wa kuitoa nje ikawa changamoto, kifua kinabana kutoa nje hewa, na mpaka unasikia miruzi, anapumua kwa shida. Na hii inatokana na sababu kuu ni vifuatavyo. Ingawa vipo vitu ambavyo tunaviita triggering factor ama vinavyosababisha shambulio la asthma. Sababu kuu ni kwamba kwenye kinga ya mwili ya mwanadamu inakuwa imereact, yani inakuwa imereact kuliko kawaida, kuliko ilivyopaswa kureact. Excessive reaction ya kinga ya mwili ambayo inapelekea sasa hizi seli za kinga ya mwili ambazo kwa mfano eosinophil, T lymphocyte, mast cell, ambazo kwa kawaida huwa zinakuwa zinakabiliana na vimelea au foreign body, vitu vipya vinavyoshambulia mwili, vinavyohisi, maadui wa mwili. Chochote ambacho mwili utakihisi ni adui, huwa unapeleka hizi mfumo wa kinga wa mwili unapeleka seli mbalimbali ambazo zinaweza kukishambulia na kukiondoa. Baadhi ya hizo seli nimesema kama hizo eosinophil, T lymphocytes, mast cell. Sasa hizi mast cell huwa zinaporeact zenyewe, huwa zinapasuka, tunasema zinabasti. Zikipasuka zinazalisha kitu ambacho kinaitwa histamine au kemikali ambayo inaitwa histamine. Hiyo kemikali ambayo ni histamine ndio huwa inakwenda kusababisha inflammation au kuvimba kwa njia ya hewa, lakini pia inaenda kusababisha kuzalishwa kwa hizo kamasi kwa ziada. Kwa kawaida njia ya hewa huwa ina kiwango kidogo cha kamasi pamoja na vinyweleo.
kwa ajili ya kunasa vumbi na vitu vyote vya kigeni vinavyoingia kwenye njia ya hewa, na huwa inaviondoa kwa kupiga chafya. Kwa hiyo chafya ni sehemu ya mfumo wa kinga ya mwili kuondoa vitu ambavyo havikupaswa kupita kwenye njia ya hewa. Sasa hizi kamasi huwa zinakuwa nyingi pale ambapo hii histamine imeachiliwa kwa wingi. Hizi kamasi huwa zinakuwa zinazalishwa kwa wingi, hizo mucus huwa zinazalishwa kwa wingi. Kwa hiyo zikizalishwa kwa wingi, njia ya hewa inavimba kutokana na hiyo histamine kuwepo kwa hiyo kemikali inaitwa histamine. Lakini pia kuna kemikali nyingine inaitwa prostaglandin ambayo yenyewe inasababisha maumivu na homa. Inasema ina induce fever and pain. Inasababisha maumivu na homa. Sasa hizi kemikali mbili, histamine na prostaglandin, zinapokuwepo kwa wingi kwenye njia ya hewa kutokana na kuwepo kwa kitu cha kigeni au shambulio lolote kwenye njia ya hewa, ndio huwa inasababisha hizi njia ya hewa kuvimba, kuziba, na kwa kujaa hiyo kamasi inakuwa imezalishwa kwa wingi, kwa hiyo inaziba njia ya hewa na inakuwa imevimba. Kwa mtu sasa anapata shida ya kupumua, anapata kikohozi, lakini pia anapumua kwa shida. Sasa vipo visababishi ambavyo vinaweza kusababisha shambulio la asthma. Cha kwanza, visababishi vyake tumesema mtu anaweza kuwa na family history ya asthma, kwamba baba yake au mama yake ana asthma. Lakini kingine ni allergy. Mtu anaweza kuwa amepata allergy ya vitu tofauti, labda allergy ya perfume, allergy ya vumbi, allergy ya manyoya fulani ya wanyama. Kingine kinachoweza kusababisha shambulio la asthma ni maambukizi ya virus. Maambukizi ya virus kwenye njia ya hewa, au kuna sehemu tunaziita sinus, ambazo zinaweza kuwa zikawa zimepata shida ya kuambukizwa. Lakini kuna changamoto kwenye mazingira ya kazi, tunaita occupational exposure, ambayo inaweza kuwa mtu anafanya kazi kwenye viwanda vya kemikali, viwanda vya labda vinazalisha petroli, vinazalisha kemikali mbalimbali kama benzini au tofauti, au vinazalisha rangi za kupaka nyumba. Kwa hiyo ile harufu yake ikapelekea yeye akatengeneza mzio au allergy hiyo, na akapata shida ya asthma. Kuna moshi wa sigara, mtu anapovuta sigara au unapokaa karibu na mtu anayevuta sigara, wewe unakuwa unavuta ule moshi ambao yeye ameupumua, tunaita second hand smoke. Unakuwa unavuta moshi ambao mtu ameupumua, pia inaweza ikapelekea. Kukaa kwenye mazingira ya hewa iliyochafuliwa, hewa iliyochafuliwa na harufu, iliyochafuliwa na kemikali yoyote. Lakini pia uzito kupita kiasi au obesity inaweza kuwa triggering factor, inaweza kuchangia mtu kuwa na changamoto za asthma mara kwa mara. Mazingira ya baridi, cold air, mazingira ya baridi. Lakini pia nimesema harufu kali kama za perfume na za rangi, ndio maana wahudumu wa afya wanashauriwa kutokupuliza perfume kali ili kuepuka hivi vitu, kwa sababu mtu mgonjwa anaweza kuja hospitali anaumwa malaria, lakini akakutana na perfume kali pale na akajikuta amepata shambulio la asthma. Lakini pia mazoezi, kuna hili tunaita induced exercise induced asthma, inatokana na mtu kufanya mazoezi makali na akapata shambulio la asthma. Sasa ikitokea hivi, njia za kujikinga ni kuepuka vyanzo. Kuepuka vyanzo, kama unajua una allergy na kitu fulani unakiacha. Kama kuna maambukizi fulani, basi unapata matibabu yake. Kama kwenye kazi ndio chanzo, basi unabadilisha kazi. Kama ni sigara, unaacha sigara. Kama ni mazingira ya hewa ya baridi, basi unavaa vitu ambavyo vitazuia baridi. Nimewahi kupata mgonjwa ambaye yeye alitoka Dar es Salaam akaja kufanya kazi Mwanza, na bahati mbaya akawa na allergy na maji ya ziwa. Na sana nyumbani anapotumia ni maji ya bomba ambayo ni ya ziwa. Huyu alikuwa kila baada ya kwa siku anaweza kurudishwa hospitali hata mara tatu. Anakuja hawezi kupumua kabisa. Kwa hiyo solution ilikuwa ni yeye kuhama Mwanza. Kwa hiyo tulimwambia bosi wake kabidi amwandikie uhamisho wa kurudi Dar es Salaam, na mpaka leo anafanya kazi bila changamoto yoyote.
Kwa unaweza kuona, kwa inaweza kuta kuna allergy ya chakula au mafuta fulani ya kupikia, ama ukawa na allergy na aina fulani ya wanyama manyoya yake, au ukawa na allergy na aina fulani ya maua ambayo inaweza kuwa ndio chanzo cha shambulio lako la asthma. Kwa vizuri ukajitathmini na kujua chanzo cha tatizo lako ni nini ili uweze kukiepuka. Twende kwenye matibabu. Matibabu kwa hospitali. Hospitali tuna dawa ambazo ni inhalers au za kupumua, za kupuliza, ambazo ni hydrocortisone. Hydrocortisone ni dawa ambazo zinakwenda kuzuia kuzalishwa kwa ile kemikali niliyokuambia inaitwa histamine. Inaenda kuzuia kuzalishwa kwa histamine, lakini pia zinashusha homa, zinasaidia kupunguza reaction ya mwili, inflammation tunaita kule kuvimba kwa njia ya hewa, kunapunguza mvimbe kwa. Lakini pia kuna dawa za vidonge ambazo zinaenda kutanua njia ya hewa, dawa kama sabutamol ni vidonge, lakini kuna sabutamol pia za kupuliza kwa ajili ya kutanua njia ya hewa. Lakini kuna sindano, mtu ambaye ametumia njia, huwa tunaanza na za kupuliza, baadaye tunaweza kuongeza za kupuliza na vidonge, na ikishindikana basi tunakwenda kwenye dawa za sindano, za kuchoma sindano, ambazo kama dawa kama aminophylline inaweza ikatumika. Lakini huwa hatutumii viua vijisumu au viua vijidudu, tunaita antibiotics. Huwa hatutumii antibiotics kwenye matibabu ya asthma. Yani matibabu ya asthma hautakiwi kupewa antibiotics, isipokuwa pale tu inapokuwa imethibitika kwamba kuna maambukizi ya bakteria ambayo ndiyo chanzo cha hiyo asthma au yameambatana na hiyo asthma. Aidha, hayo maambukizi ya bakteria ndiyo chanzo cha asthma, au kuna asthma lakini pia kuna maambukizi ya bakteria ambayo yameambatana na hiyo asthma. Hapo ndio utapewa antibiotics. Tofauti na hapo, haupaswi kutumia antibiotics kwa kutibu asthma. Sasa tuende kwenye mimea tiba ambayo itakusaidia kutibu changamoto ya asthma. Changamoto ya asthma. Cha kwanza ni kitunguu maji. Kitunguu maji unakila kivyo hivyo na kitafuna chenyewe. Kuwa na mazoea ya kutafuna kitunguu maji ama juisi yake. Cha pili ni tui la nazi. Tui la nazi vijiko vitatu vya chakula kila siku, asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni, endelea kufanya hivyo, yawe iwe ni sehemu ya mazoea yako, sehemu ya lishe yako, itakusaidia kuepuka shambulio la asthma la mara kwa mara. Na ikiendelea, mwisho wa siku, kadri mtu anavyokuwa, ukiwa kwenye umri mdogo asthma huwa inashambulia zaidi, lakini kadri anavyokuwa na akiendelea kutumia hii mimea tiba, huwa inaenda inapungua kadri anavyokuwa mtu mzima. Kwa hiyo tui la nazi, lakini pia majani ya mkaratusi au majani ya eucalyptus. Mkaratusi ndio hiyo eucalyptus. Unachukua majani, unachukua maji ya moto, unachemsha maji ya moto yanachemka, unachukua majani, unaloweka yale majani ya mkaratusi, halafu unakunywa. Unakuwa unakunywa kikombe asubuhi, kikombe mchana, kikombe jioni. Fanya hivyo kwa muda wa wiki mbili mpaka mwezi mmoja, na utaona tofauti. Yani kama ulikuwa unapata shida ya shambulio la asthma mara kwa mara, hiyo asthma, hilo shambulio litapotea. Lakini tiba nyingine ya asthma ni mlonge. Mlonge unachukua magome ya mti wa mlonge, magome yake yale unachemsha, halafu unakunywa. Unachemsha halafu unakunywa. Kikombe asubuhi, mchana, jioni. Fanya kwa wiki mbili mpaka mwezi, hivyo hivyo magome ya mlonge, ya mti wa mlonge. Tiba nyingine ambayo hii mimea unapona kabisa asthma, yani ile shambulio halitojirudia, utapata tena shida ya asthma. Inakwenda kurekebisha, vinachochea mwili ujirekebisha wenyewe, kurekebisha mfumo wa kinga wenyewe ukae sawa, ili kuepuka hayo mashambulio ya asthma. Unachukua mgomba mchanga wenye urefu wa mita moja. Mgomba mchanga wenye urefu wa mita moja, unaung'oa na mizizi yake, halafu unausafisha vizuri na maji, unakuwa msafi, unauoka kwenye jiko. Yaani unauingiza wote kwenye jiko, mmea wa mgomba wenye urefu wa mita moja ukiwa mchanga,
unauingiza wote kwenye jiko, kwenye oven. Ukiingiza kwenye oven, ule mmea, yale maji yake yatakuwa yanachuruzika pale chini kwenye kisahani cha chini ya oven. Unayachukua yale maji. Alafu ukimaliza, ule mmea ukisha uoka ukaiva, unausaga juisi, unaukatakata, unausaga. Kisha usaga, unaukamua, yani unaukamua yale maji yanayotoka mle kwenye ule mmea yote. Ukishapata yale maji yote, unachukua yale maji unachanganya na asali, asali mbichi, changanya na asali mbichi. Asali utegemea wingi wa maji ambayo umeyapata. Unaweza kutumia asali robo lita ama nusu lita, ukachanganya na hiyo hayo maji ya mgomba mchanga huo uliopata, uliouoka. Alafu unakunywa kikombe kimoja kwa siku, kikombe kimoja kwa siku kwa muda wa siku 14 mpaka 30. Shida ya asthma unaachana nayo. Lakini pia unaweza ukatumia juisi ya komamanga. Juisi ya komamanga. Unapata juisi ya komamanga kila siku kikombe asubuhi na jioni. Yaani robo lita asubuhi, robo lita jioni, kwa muda wa siku 14 hadi mwezi mmoja, unakuwa umeachana na shida ya asthma. Ama unaweza ukatumia juisi ya chenza. Juisi ya chenza. Kingine, kuna maua tunaita peacock flower. Peacock flower ni mti fulani ambao ni mkrismasi wa asili tunaita huu. Huwa unachanua maua mekundu hasa mwezi wa 12. Kifika mwezi wa 12, wenyewe huwa unachanua maua yake yanakuwa mekundu. Unakuta mti wote umesheheni wekundu. Tunaita peacock flower. Sasa unachukua yale maua hayo mekundu, hayo maua unaweza ukayakausha ili uwepo nayo nyumbani. Lakini kama ni mwezi wa 12, basi unayachukua hivyo hivyo, unachukua maji ya moto. Yakishachemka maji ya moto, ndio unaloweka, unachukua yale maua unaloweka, unatengeneza infusion. Kwa hiyo unaloweka yale maua kwenye maji ya moto yaliyochemka kwa muda wa robo saa, alafu unatoa, unatumia kunywa yale maji, unakunywa hayo maji. Unakunywa hayo maji ambayo umeloweka asubuhi, mchana, jioni. Sawa, unatumia. Lakini kwa kiwango cha dozi, niliwahi kutoa voice note ambayo inaelezea dozi ya mimea mbalimbali kwamba inatumikaje. Nitakuja kurudia tena kutoa voice note nyingine ambayo inaongelea matumizi tu, jinsi gani unaweza dozi ambazo unaweza ukatumia mimea kama tiba. Nitaje tu dozi zake kwa kulingana na umri, kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima. Nitarudia baadaye, baada ya hii voice note nitafanya hiyo voice note.